upendo ulikoje? Tazama vile mchungaji Nganga yani ameguzwa na hali ya kanisa, alafu tuongee baadaye. Wale wanaume hamjaoa, simama, kuna mtu kwa nyumba. Hawi, kwani ni kanisa ya masigo hii? Hai, umesikia kweli vile nimesema? Gadia huko. Soga soga huko. Soga tu, make line hivi, nakufanyia publicity. Kuja. Ayayayaya. Mahasura hawa. Songa songa huku mpaka mwisho. Nilikuwa nafikiri, sijui kama mnaona ni vizuri. Nilikuwa nafikiri tuite wale wa mama, wale hawajaolewa, wasimame hapa waonane. No, waonane tu na macho. Aya, wale hamjaolewa simama. Njoo hapa tu, usikaribie huko, ukae hapa tu. Kuja. Kuja tu. Kuja. Njoo usimame hapa. Eh? Kuna roho mpya inakuja. Yes, kuja. Yeah. Yes, kuja. Simama hapa, angalia huko hapa. Simama kwa hii red. Yeah, angalia huko. Kuna nyota ilipotea yako, leo nyota inarudi. Nyota, nyota iko hapa. Eh, hey, hey. Gaiwa kwa hii na trade. Hii imeenda. Hii imeenda. Soga soga huko. Leo ni leo. Njia imefunguka, tunaondoka. Shimu tupigia makofi nyinyi jamani. Unaweza ona moja hapa. Angalia tu kama gani. Point. Huwezi kusema. Amesema anaona moja hapa na hata sema. Na wewe unaona kuna tugoje. Unaonaje? Profesa, hapa profesa huwezi kosa. Now listen. Nataka kanisa tufanye ibada kwa sababu ya watu hawa. Sisi watu wa Mungu hatuwezi kaa na hawa watu hapa na wana spiritual gap. Tufanye ibada kama ule mtu alibeba kuku kwa sababu ya mwingine. Wale wote mko huko, sadi ile ingine kuja na sadaka, hata kama ni 100, hata kama ni 200 ya hawa watoto. Worship. Inamisha, inua mikono yako. Inua mikono yako na ufunge macho. Karibu tena. Ujumbe huo unatufundisha nini? Aswa vijana wetu, dada zetu, wachungaji. Mimi mwenyewe nimejifunza kwamba si lazima ufanye mambo makubwa makubwa katika dunia hii tu, lakini pia mambo madogo kwa upendo ni muhimu sana. Elewa kwamba kitendo cha kusikiliza tu ama kuwatambua watu wote na shida zao, kuwatambua watu wote na shida zao, wewe kama mtumishi, wewe kama mchungaji, wewe kama leader, alafu kuwasikiliza, kuna maanisha sana zaidi unavyoweza kufikiria wewe. Kwa hivyo ni maombi yangu wachungaji, leaders, both political, spiritual, name them, popote ulipo, ni wakati wa kuamka sasa na kutambua what it means, what it takes, kuwa na humanity, kuwa na utu, kutambua shida za mwenzako, kutambua kwamba nafasi hii ni ya kushughulikia walio kuwa na haja. Aswa hii ujumbe jamani, iende wachungaji wa nchi ya taifa la Kenya. Ni maombi yangu kwamba wachungaji sahi wa nchi ya Kenya jamani, tuwatambue washirika wetu. Tuwatambue ni shida gani haswa zinazowakumba. Mnaona vile Pastor Nganga amefanya. Amekuwa juzi akisaidia ambao hawana biashara. Amekuwa juzi akisaidia wanarika. Hivi sasa
pia Roho amemkujia akamwambia hawa watu hawana nyota ya ndoa. Vile vile Pastor Ezekiel amekuwa kimba. Unataka ndoa yako isimame, tafuta Mungu. Unaomba nyota ya ndoa, tafuta Mungu. Unataka ndoa yako iwe na amani, iwe na utulivu, tafuta Mungu. He? Exactly. Mnaona vile Roho sahi anaongoza wachungaji. Naomba wachungaji wote tuwatambueni kondoo ambao tunao waongoza. Na mind you, kuwatamkia maneno ya busara wale wa Kristo, wale wafuasi, wale washirika haikosti chochote. Lakini utapata wana accomplish mengi. They just want to hear the shepherd say something about their life. Inaweza kuwa ni life ya kibiashara, life ya kindoa, life ya kielimu, maisha yote. Yule mchungaji akiguza pale, hii video imeopita pale mmesikia vile huyu Pastor Daniel amejaribu kueleza kwamba vijana mkija kansani si simu pale kule we, ni kuchat chat na uko ndani ya mibara, uko ndani ya kanisa. Hivyo ndivyo mchungaji ambao ni shepherd anapaswa kunasa ni maroho gani ambao yanazunguka washirika na aweze kuyatatua kwa hekima. So pata kuelewa kwamba ukiona Pastor Nganga akifanya kitendo kama kile, elewa kwamba he was touched na status za watu wakiwa vile single katika kanisa lake. So kwa hivyo ndo tunaona kwamba anatamani sana kila mtu apate nyota yake ya ndoa na tena halali. Hivyo hivyo ndivyo Yesu alivyofanya alipokutana na yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Anaomba maji. Mwanamke huyu anajaribu kuhepa lakini ananasa hali yake. Yesu anaelewa kwamba huyu dada hana mume na akaendelea kumsimulia kwamba naona umekuwa na wanaume watano na uliye naye sasa si wa kwako. Akamsi ampe maji. Naye Yesu atampa yaliyo hai asione kiu tena. Sasa hivyo hivyo wale watu mibarani ambao mmewaona wana kiu, wanahitaji nyota ya ndoa. Na ni maombi yangu, iwe maombi yako kama alivyomfanyia mwanamke yule, atendee wanawe hawa kwa jina la Yesu. Mungu awapatie kulingana na mahitaji yao. I hope umeelewa. Kwa hili ya kuonana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment chini ya video hii na kuweka bell notification on. Niposa napo post video related na injili, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.